Ndugu zangu viongozi wenzangu, Mheshimiwa Machano ni kiongozi wa kupigiwa mfano katika wilaya yetu na hata katika mkoa wetu wa Magharibi. Mheshimiwa Machano anachokipata anakileta jimboni kije kiwasaidie viongozi na wana CCM wa jimbo lake. Si mtu ambaye anajilimbikizia mali. Mheshimiwa Machano anawapenda sana viongozi na wana CCM katika jimbo lake. Na ninyi nyote mmekuwa mashahidi anayoyafanya Mheshimiwa Machano, nani mwingine anayafanya kama haya? Nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kampeni hii ambayo ameanzisha ya kutoa magesi salama. Gesi hii itawasaidia sana wakina mama pamoja na wakina baba kwa ajili ya kupikia, kuondokana na mkaa na matumizi ya kuni ambayo hayako salama kwetu sisi. Niwaombeni sana tukaitumie gesi hii kama vile ambavyo ilivyokusudiwa. Kwa kweli mimi nimpongeze kwanza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kampeni yake hii ya maksudi ya kupunguza matumizi mabaya ya mazingira, kwa sababu matumizi ya kuni mkaa ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kama mwanamke mwenzetu ameamua kwa maksudi kutupunguzia mzigo kwa kina mama wa kupikia kuni na mkaa na kutupatia nishati hii mbadala ya gesi. Labda nitoe wito kwa jamii na viongozi wote ambao wamekabidhiwa gesi hizi leo. Gesi ile inachukua matumizi pengine wiki mbili mpaka tatu, inategemea na matumizi ya mtu mwenyewe. Lakini baada ya kumaliza hapo wasiziweke nyumbani, pengine na kuanza kuweka mizigo ambayo haitaleta tija. Waendelee kujaza kama walivyosema wakufunzi wetu, gesi hivi sasa imeshushwa bei, ni nafuu. Kwa hiyo tuendelee kuzijaza ili tuendelee kuzitumia. Lengo kubwa la mkutano wetu wa leo ni utoaji wa gesi, na gesi hizi zinatoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia, ambazo alitupatia sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kila mjumbe mitungi 200 ya gesi, ambayo leo ndio tumekuja kuikabidhi kwa jimbo la Mfenesini. Lengo tumewapa wananchi mbalimbali wakiwemo viongozi wa CCM lakini pia wananchi, na lengo kuu ni kuwahamasisha wananchi ili waondokane na matumizi ya kuni na mkaa, ili tuende kwenye gesi na matumizi salama ya mapishi na kila kitu. Tulishirikiana na kampuni ya Orex kuwapa mafunzo ya utumizi wa gesi hizi, na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana na kuwapongeza kampuni ya Orex kwa kukubali kuja kutoa mafunzo haya, na niwashukuru wananchi kwamba walikuwa watulivu wakati wanapewa elimu hiyo ya matumizi ya majiko haya ya gesi. Mimi wito wangu kwa wananchi wote wa Tanzania, sio wa jimbo la Mfenesini tu, kwamba ni vyema sasa kila mmoja atambue umuhimu wa matumizi ya gesi, kwa sababu bado kuna watu wanafikiria labda gesi ni ghali au kuni ni rahisi na mkaa, lakini tujue kwamba kila tukienda kuni zinapotea, kila tukienda mkaa unapotea. Lakini pia ukiangalia pia afya ya binadamu, zaidi wakina mama wetu wanaharibika sana afya yao kutumana na kutumia kuni, kwa sababu kuni na moshi, mkaa na moshi, inaleta madhara makubwa ya kiafya. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru mwakilishi kwa sababu ameamua kwa maksudi leo hii kuja kuwaona mabalozi wetu na wenye viti wa jumuiya na makatibu. Tunampongeza sana naye kuona kwamba sasa wale wanawake wengi, ukizingatia mabalozi wa jimbo hili na wenye viti wa jumuiya wengi ni wanawake, kuwatua kuni kichwani na hatimaye na wao kuwapeleka katika magesi. Tunamshukuru sana yeye, lakini tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye kwa kuliona hili, kwa kuweza naye kuwaona tena wawakilishi ili na wao waone wananchi wao. Tunamshukuru sana, na mimi nikiwa ndiye mwenyekiti niliyepewa dhamana katika jimbo hili, namshukuru sana, na hakika tunamuahidi mazuri kupitia jumuiya yangu ya UWT, na tutamuunga mkono pale ambapo atathubutu kuchukua tena fomu atakapogombea tena 2025. Wanawake tutajitokeza kumpigia kampeni kwa nguvu, lakini pia tutawaunga mkono viongozi wetu wale wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena. Leo nimesikia furaha kweli kweli kwa sababu kuni zenyewe hamna, na tunamshukuru mama kwa vile kutuwezesha wanawake wenzie. Tena tumefurahi kwa mabalozi wote. Nasema kwa niaba ya mabalozi wote, mama, Mungu ampe umri mrefu na azidi kutupa hichi na chingine. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Miaka mingi hatujakumbukwa namna hii.
lakini kwa kukua kukua furaha yako leo ipoje? Furaha kubwa sana kulipata kwa leo. Mwakilishi tunamwahidi moja kwa moja apike tu. Na sisi tunavyokuona.